Katika video hii nataka ni kuelezea na kukuelekeza vitu vya msingi unavyotakiwa kuvifanya unapo-upload video yako ili kuhakikisha video yako inawafikia watu wengi zaidi, hasa wale walengwa ambao unataka wawe mashabiki zako ambao wanakufuatilia. Nimesema kwamba vitu hivi vinaitwa search engine optimization. Search engine optimization ni najumuisha title unavyoandika, lakini pia najumuisha description, lakini pia najumuisha thumbnail, najumuisha tags ama keywords. Sasa leo sitazungumza tu, nitakuonyesha live kabisa jinsi ninavyofanya ili video zako na wewe ziweze kuwafikia watu wengi. Nina marafiki wengi sana ambao wanaposti content nzuri, tutorial nzuri, wanafanya vlog, lakini kuna kitu kama kinawablock video zao zisiweze kuwafikia watu wengi. Pengine wanafahamu ama pengine wanafahamu kidogo kiasi kwamba wana vitu wanavikosea. So video hii itaenda kucover na kukuonyesha jinsi unavyotakiwa kufanya. Nimeingia kwenye dashboard yangu ya YouTube na hapa unaweza ukaona ni content zangu ambazo zimezi-upload, na unaweza ukaona hizi namba ni kama ni ndogo, lakini kwa watu ambao wanatengeneza content educative kama zetu sisi, hasa kwa upande wa Tanzania, ni namba kubwa. Simaanishi kwa wale ambao wengine wenye contents za udaku au contents za habari au nini, ambapo trend yoyote inayoenda basi huwa inawasukuma na wao kuweza kupata views pasipo kuweka efforts zozote. Lakini kwa sisi content creator kama sisi, tunajua struggle ambayo tunapitia katika kupata views. Kwa hiyo mimi nitashare na wewe mbinu ambayo naitumia, ambayo naona inanisaidia tofauti na hapo nyuma. So nitaselect video moja hapo kwa sababu sina video ya kupost na kukuonyesha hivyo, lakini nitachukua video moja ambayo nishaipost na kukuelezea kila kipengele jinsi nilivyo kufanikisha. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitaenda edit ili niweze kukuongoza hatua kwa hatua kukuonyesha jinsi nilivyoweza kufanya. So cha kwanza kabisa ni kwamba hakikisha unaandika title vizuri ambayo inashabiliana na kile ambacho umekifanya kwenye video yako. Kwa mfano kama mimi hapa, actually kwanza nikupe tu siri moja. Kabla sijaanza kurekodi tutorial zangu huwa naandika title. Let's say kwa mfano nataka kipindi kijacho nitaposti video labda kuhusiana na somo la kutumia smartphone katika kufanya photography. Kwa hiyo cha kwanza huwa naandika chini kwamba jinsi ya kufanya photoshoot kwa kutumia smartphone. Kwa hiyo title ndo naandika, ndo naenda kutengeneza kipindi. Kwa hiyo unaweza ukaona title yangu inashabiliana kwa sababu humu hii video inaelezea mbinu unaweza ukazitumia kupata masaa 4,000 na subscribers 1,000 ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa nimeandika hivyo, mbinu za kupata masaa 4,000 na subscribers 1,000. Hiyo ndio title na imebeba maana zote. Kwa hiyo pia unaweza ukaona hapa sijaandika title ndefu sana ama fupi sana, au sijaandika title zile za suspicious, title ambazo unamteka mtu lakini cha ndani hakiko sawa na ile title. Kwa azingatia hivyo. Lakini pia nikaja kwenye sehemu ya description. So description ni kama ninavyosema kwamba siku zote unavyoandika hakikisha kunakuwa na connection kati ya description pamoja na title. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hii video hapa nimeandika hapa, katika video hii nimeelezea mbinu za kupata. Tayari nimetengeneza connection hii hapa, unaiona. Umeona? Tayari connection hii. Kwa maana tayari mbinu za kupata, connection imeanzia hapa. Hii tayari ni title nzima ambayo nimeicopy pale. So mara nyingi huwa ninavyofanya ni hivi. Kiangalia video zangu zote ni kwamba na nikishaandika title, mfano mbinu za kupata masaa 4,000 na subscribers 1,000, na kuja sasa kwenye title naanza kuelezea kwamba katika video hii utajifunza kwa sababu nimekufundisha jinsi ya naandika. Kwa hiyo let's say kwa mfano wewe ni umetengeneza video inaelezea jinsi ya kusuka mtindo wa twende kilioni. Kwa utaandika jinsi ya kusuka twende kilioni. Chini yake utaandika maelezo, lakini neno jinsi ya kusuka style ya nywele twende kilioni, ile neno lipo. Kwa hiyo hicho pia ni cha kuzingatia. Kwa utaandika hapo maelezo. Siku hizi napenda kuweka na chapter. Hapa hizi hapa unazoziona hizi ni chapter, manake nampa option fans wangu kwamba nimeweka chapter. Ni chapter maana yake ni tunaweza tukasema ni kama sura.
Kwa maana hapa nimemuelezeshia topic, lakini topic unaweza kuona nimeziwekea namba za dakika na sekunde zake. Kwa maana mtu anaweza akawa hataki maneno mengi katika introduction, anataka aende direct kwenye hizo topic. Kwa akiklik kwenye hizi namba anaenda direct kwenye hiyo topic wakati anaangalia video. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye description unaandika, lakini pia na kulist social media zako ili watu pia wajue kwamba yes, wewe ni mtu unafanya hivi vitu, wewe ni mtu, upo wapi, upoje, unaonekana vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyoonyesha. So cha kwanza ni title, cha pili description of the video, cha tatu ni thumbnail. Sasa ngoja nikupe siri nyingine. Kwa sasa hivi toka mwaka 2021 na mwaka 2022 hakuna kitu ambacho kina nguvu sana katika kuwavuta watu kukliki katika video zako na kuweza kuziona kuliko kitu kinaitwa thumbnail. Thumbnail ni nini? Thumbnail ni kipicha ambapo una kidesign ambacho kinamuonyesha mtu kwamba kitu kilichopo ndani ni nini. Ni kama ni mfano tu kwamba kuna duka zuri linauza viatu, kwa lakini nje pale wanaweka picha za viatu au wanaweka viatu hivyo, au saluni, unakuta saluni nzuri ndani wananyoa lakini nje wame brandi picha za watu ambao wamenyolewa katika style ambazo ni nzuri. Kwa thumbnail inafanya hivyo hivyo, maana yake ni kipicha ambacho kinaonyesha yale yaliyomo ndani ya video. Kwa hiyo hakikisha thumbnail nayo inakuwa na connection. Sasa kuna watu wanafanya vibaya. Kwa mfano video inaelezea labda tazama Simba alivyoigaragaza Yanga. Ameandika hivyo. Halafu akaweka kipicha kweli cha Simba na Yanga, lakini kichopo ndani yake ni mtu tu anakatika anacheza muziki. Kwa hivyo ni vitu ambavyo watu wanavifanya, wanakosea. So mimi nitaelezea hapa afu nitakuja kukwambia madhara ya kufanya vitu kama hivi. Kwanza tuendelee tupate somo, halafu pia tuje tuone kwamba inakuaje hivi vitu unavyovifanya na ukikosea inakuaje. Sawa. Kwa thumbnail ni kama hivi. Sasa thumbnail ni kwamba unavyokuwa una upload video, unavyoupload video inaonekana hivi kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo mkono wa kushoto hapa pembeni kuna sehemu ya kuweka thumbnail. Kwa wale wanaotumia smartphone, tumia app inaitwa YouTube Studio. Kuna sehemu pale unaweza ukaattach thumbnail. Sawa. Kwa hiyo ndio thumbnail. Thumbnail kama nilivyosema kwamba unabidi utumie Adobe Photoshop, ama unaweza kutumia Canva, au unaweza kutumia software yote ambayo wewe unaweza kuitumia. Kama huwezi kutumia software ku design thumbnail, tafuta designer. Unaweza kumlipa pesa ndogo tu akakufanyia design ya thumbnail kali ambayo wewe itakuletea thamani sana katika video zako. Kwa hiyo cha msingi na cha kuzingatia katika swala zima la thumbnail. Kwa hiyo ni kipicha kidogo ambacho unakiweka pale. Sawa. Hicho ni kitu cha tatu. Kingine ambacho ni muhimu ni kitu kinaitwa tags. Tags ama neno lingine tunaita keywords. Sasa tags ni nini? Tags ni vijineno vidogo vidogo ambavyo unaviandika. Unavyoviandika hivyo vijineno ni kwamba endapo mtu atasearch neno mojawapo hapa katika sehemu ya kusearch video, sehemu ya YouTube, maneno haya mojawapo niliyoandika hapa katika matokeo ya kusearch, video yangu nayo italetwa katika matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeweka. Kwa mfano, mtu anaweza akaingia tu akasema kwamba jinsi ya kuingiza pesa kupitia YouTube, automatically kwa sababu video yangu ina hilo neno jinsi ya kuingiza pesa YouTube, tayari YouTube atakavoleta matokeo pale katika search result itakuwekea na hii video. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa tags zipo za aina nyingi, lakini kwa haraka unaweza ukaandika neno au maneno ama sentence. Lakini hakikisha tags unazoziandika ziko relevant, yani zinashabiliana na kile kitu ambacho kipo kwenye video yako. So, kwa mfano video yako umefundisha swala la mapishi, alafu wewe kwenye keywords au vijineno ukaandika keywords zinazohusiana na movie, au wewe unafanya simulizi za hadithi lakini keywords ukaweka za muziki, ukaandika hapa kwenye keywords. Wengine naonaga kwenye video zao kwenye keywords anaandika Diamond Platinum, anaandika WCB, anaandika Mbosso, anaandika nini. Ni makosa. Kwa hiyo nitakuelezea huko kwa nini ni makosa, lakini sasa hivi tambua ni makosa. Andika keywords ambazo zinashabiliana na kile kitu tunachokifanya. Kama ni simulizi, andika simulizi, love story, umeona, hadithi za mapenzi, hadithi za kuvutia, vitu kama hivyo ni keywords tu mfano. Kwa hiyo na keywords zinatoka kwenye title na description. Kama hujui zinapatikana vipi,
Umeona? Kwa hiyo kwa mfano naweza nikasema kwamba keywords, labda nikasema kwamba subscriber 1000, hiyo ni keywords. Umeona? Labda nikasema masaa 4000 ni keywords. Mbinu za kupata subscriber ni keywords au ni tag, hiyo unaenda unaziandika pale. Kwa hiyo ni vijineno vidogo vidogo unavyoviandika na vingine ambavyo vinashabihiana. Umeona? Kingine ambacho ni muhimu, tengeneza playlist. Tengeneza playlist. Kwa mfano hapa unaweza ukaona, tuende kwenye sehemu ya playlist, unaweza ukaona kwenye video yangu nimetengeneza playlist hapa kwamba kuna playlist nimeweka ya YouTube monetization pamoja na darasa huru. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye channel yangu anaweza akaona kuna playlist. Kwa akiingia kule atakutana na hii video pia ataweza kuiangalia. Kwa hiyo anafanya vitu vyangu vinazidi kupanda. Umeona? Na kitu cha mwisho nilizungumzia, nilisema kwamba ni Endscreen Cards na sometimes subtitle. Sababu unaweza kuwa umetengeneza content ni nzuri kama ninayofanya mimi, lakini kumbe kuna watu hawaelewi vizuri Kiswahili. Kwa hiyo ukiandika subtitle manake unapata viewers na subscribers kutoka hata mataifa ambayo hayaongei Kiswahili. Lakini miongoni mwa kazi ambazo wengi, hata mimi mwenyewe binafsi, ni ngumu kwangu kwa sababu ya ubize, ni kuanza kuandika subtitle, kwa sababu unaenda frame kwa frame, dakika kwa dakika, kuhakikisha kila neno ambalo umeliongea la Kiswahili unaliandika sentence yake kwa Kiingereza. Kwa hiyo si kazi rahisi. So kwenye end screen, ngoja ni click hapa nifanye kama na edit ili uweze kuona inakuaje. End screen kama ni hivi, na select video ambazo nataka zionekane wakati video yangu inakaribia kuisha, na hivi inafanya nini? Ina promote video nyingine ambazo zinahusiana na video hii ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo pia una promote video zako nyingine za zamani. Kwa hiyo unafanyaje? Unatengeneza cycle ambapo video zinakuwa zinapeana support, zinabebana, na mwisho zinakuletea views nyingi kwa wakati mmoja na kufanya channel yako ende kukua na kuonekana kwa watu wengi zaidi. Cards ni vibabo ambavyo vinatokea, na mara nyingi sana vinatokea upande wa mkono wa kulia, ambapo ni huku mkono wa kulia zinatokea, kina pop up kama hiki umekiona hapo kimepop, na ukiklik hapo kinakupeleka kwenye video ama playlist ama website yangu. Kwa hiyo unaweza ukaklik uone. Kwa hiyo unakiwekaje? Unaweza ukaweka vingi kadri unavyoweza, lakini maximum ni vidude 5. Kwa hiyo unaweza kuona hapa mimi nimekiweka kimoja dakika 9, lakini naweza nikaweka vingi kadri ninavyotaka. Kwa hiyo kwa ku round up maneno yote niliyoyasema ni kwamba hakikisha unaandika title vizuri, description vizuri, iwe na muunganiko na title, weka thumbnail au kipicha kile. Kingine nimesema kwamba hakikisha umeweka keywords au tags, na mwisho cha 5 hakikisha unaweka end screen pamoja na cards, lakini pia usisahau kuziadi video zako katika playlist ambazo zinahusiana na hiyo video. Sasa vitu hivyo vingi nimevizungumza, nataka nikwambie kwamba hivyo vitu ukivifanya nini kinatokea. Unapofanya kitu kama hivyo ni kwamba kuna kitu kinaitwa search engine optimization, yani SEO. Kwa maana kazi yake ni kuhakikisha inazipangilia na kuzipush content za watu tofauti ambao wana upload content katika YouTube, kwa sababu kwa siku YouTube video zaidi ya bilioni 1 zinakuwa uploaded kwenye platform ya YouTube. So wale ambao wanafanya vitu kama hivi ndio video zao zinachukuliwa, zinapandishwa juu kutokana na watu wanavyosearch. Kwa watu wanavyosearch wanaandika tu maneno au sentence. Kwa hiyo YouTube yenyewe inaangalia nani amejaza taarifa zenye kufanana na kitu anachosearch watu fulani. Rich Star amejaza taarifa hizi ambazo zinafanana na watu fulani wanaosearch zile video. Video yangu inachukuliwa, inapelekwa kwa wale watu ambao wanaosearch. Labda watu wanasearch jinsi ya kujifunza kutengeneza channel, katika kutengeneza YouTube channel. Maana akiandika hivyo tayari kuna video yangu na hilo neno linavutwa kutoka kwenye channel yangu, linapelekwa kwenye search result yake pale. Na anapoangalia anaona ile thumbnail kwanza. Kabla haja click mtu yote anaangalia thumbnail. Thumbnail inaonekana hivi. Basi akiklik video ikiwa ni nzuri, YouTube anaona okay, kumbe video watu wanaipenda, wanaisearch, wanaichukua ile video yangu, wanaanza kuipeleka kwenye sehemu nyingine ambazo watu hata hawajasearch. Kwa mfano, unaweza kuwa umekaa zako unaangalia, labda unaangalia video labda ya mtu kama Millard Ayo.
video Millard, hayo anaongea pale. Video yake ikiisha utaona pembeni huku kuna video yangu nayo imepangwa pale na kusubiri uangalie. Kwa sababu gani? Ni content ambayo YouTube anasema okay, hii video tumeona inaangaliwa sana watu wa Tanzania, hasa kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine. Inawezekana huyu mtu akaipenda, ngoja tumpelekee, atatupa feedback. Kama akiangalia akaipenda, inaenda kuleta watu wengine tena wengi wanapelekewa. So hivyo ndivyo jinsi system ya YouTube inavyofanya kazi katika kupangilia content. Kwa hiyo zema unapofanya hivi vitu kwa muda mrefu ndio jinsi unavyopata matokeo mazuri. Kwa hiyo nakushauri sana uendelee kufanya. Lakini nimezungumza tu mambo mengi hapa, ili uweze kuona na kuletea matokeo lazima uyafanyie kazi. Take in action. Usiangalie tu video afu uka close. Take in action. Yafanyie kazi haya mambo yote nilizozungumza. Lakini pia kama unataka kujua vitu vingine, pembeni hapo unaweza ukaona kuna video hizo nimezizungumzia, hasa hiyo ya juu hapo, muhimu sana kwenda kuiangalia kwa sababu nimezungumza vitu ambavyo kama hujaiona basi ni vizuri kaiangalia. Kuna vitu vingi sana unavyotakiwa kuvifahamu. Endelea kuwa nami kwa sababu content ijayo itakuwa ni bomba na nzuri zaidi kuliko hii ya leo. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.